Basi mwanjo mwingine ni awamu yetu ya tatu tangia asubuhi. Tumetoka asubuhi sana. Tumesunguka ni awamu yetu ya tatu kuja kwenye huu mji wa ndugu yetu ambaye yuko Manga. Kumanga, I don't know exactly, but tuko Manga. Tangia asubuhi tumesunguka na tumeweza kupeana kile ambacho tulikuwa nacho na kile ambacho labda tumepakisha kidogo. Tumeona kwamba tumalizie huku itakuwa vizuri. Baba Maria John. Nzuri. Kama jina unaitwaje? Naitwa George Otini Nyagaka. George Otini Nyagaka. Otini Nyagaka. Hapa ni wapi? Hapa kunaitwaje? Hapa ni Samugara. Samugara. Village. Okay. Manyerero sub location. Manyerero sub location. Matongo location. Okay. Marani sub county. Oh. PC county. Okay. Naona unatetemeka huko mgonjwa? Ni sita ya mgonjwa niko naye. Uko na mgonjwa? Okay. Mama ni mgonjwa, mama ya nyumba hii. Ni mgonjwa? Ni mgonjwa. Aha. Tangu agonjeke. Amegonjeka for how long? Miezi saba sahi. 7 months? Okay, amegonjeka aje sasa? Agonjeka tumbe na wasa. Na nguwa pande moja. Oh. Nguwa pande moja. Asa sina uwezo. Kwa chukua ya hospitali. Kaniambia kwenda sikani. Hospitali kubwa. Sasa sina uwezo. Kuchukua yeo. So walikuambia mpeleke hospitali afanywe scanning kwa sababu ya kuumwa kwa tumbo. Na uliweza kumpeleka? Sina uwezo ya kupeleka yeo. Hata hiyo scanning hujawahi mpeleka? Bado. Okay. For 7 months amekuwa akiumia hiyo shida ya tumbo. Ya tumbo. Okay. Hakuna kazi unafanya? Wacha kulia. Sina kazi. Kazi niko na watoto. Kuna watoto wangapi kwanza? Kwa watoto saba. Watoto saba? Kiongeza mjukuu ni nane. Ni nane. Kuna mjukuu wa msichana? Nasoma entanda secondary school, form 1. Mwingine niko na form 3. Form 3. Na msichana mwingine anasoma 8 sai. Okay. Na hakuna kazi yoyote ambayo unafanya? Naenda kibarua kwa mtu. Napewa msini, sangine miambi. Ya, asubuhi niliamuka, kuenda huko. Sijaribu paka sahi. Hawaja kulipa? Mina ngojele. Kwa nini, walikuambia aje? Niambia mimi, tupigie posi. Alafu, chioni watareta. Okay. Sasa, hivyo, hata kupata chakula inakuwa vigumu? Chakula ndio gumu. Pati chakula. Usiku walilala njaa. Usiku? Walilala njaa. Nilichemsha maji wakakuni. Watoto? So kwa leo I think watakula. Nilikuletea mahindi nusu kunia. Asante. So watakuwa kikula. So for long tuseme mama amekuwa kitandani kama amelala tu kitandani hapo. Tangu mwezi wa 10. Na ni nini ilianza hapo akaanza kuumwa? Ilianzaje? Ilianza wakati anafanya kazi yake kidogo. Akaanza nasikia tumbo. Tuna mumu kwa tumbo. Kachukua yeye isaja. Akapewa tembe. Akasikia, akaambiwa enda mesa hiyo. Ikisiti tena ukuzi. Kaendele. Kachukua ndanda. Tena wakaniambia chukua marani. Chukua marani. Marani wakaniambia sasa inataika na endo PC. Kwa nyumu scanning. Scanning ni pesa mimi. Ni pesa. So ajawahi enda scanning? Ajawahi enda scanning. Okay. Na scanning ni pesa ngapi? Wengine walikuwa wanaambia mimi elfu nane. Wengine wakasema elfu saba. Sina ukweli. But I think scanning haiwezi kuwa hiyo pesa. I think scanning inaweza kuwa 1,500 ama 2,000. I think that's the hiyo ndio pesa ambayo labda naweza fanyiwa scanning. Sasa upande wa kutipiwa ndio labda inaweza kuwa pesa mingi. But 1,800 ni pesa mingi eh? Abuto yu mwenye anambia mimi sasa liwachanganya waka ya kutibu sijui. Okay. Na sasa hapa barabara iko mbali na hapa? Ini kesi mtu akitaka kumchukua hospitali apate kufanyiwa that scanning to show shida nini? Si barabara iko mlitokea gani? Tulitokea upande wa juu. Lakini rami iko wapi? Rami iko Baracho. Oh. Sasa. So tunaweza muona? Mnaweza muona kuna shida. Ungie. Sini ni kusangu. Ya. Thanks. Wewe ni babako? Ndio. Unasoma? Ndio. Uko darasa la? Form 3. Sawa sawa. Rose.
Kuna giza? Kuna butu wakilijia hiyo nini? Sita na? Rosi? Temango baba? Nga kiora ile? Nga kiguete? Na unauma tumbo? Saidi yote? Umekuwa mgonjwa for how long, Rosi? 8 months. Karibu miezi nane? Yeah. Okay. Nasikia uliambiwa uende ufanyiwe scanning, eh? Mm. Okay. Sasa uko tayari? Mm. Sawa sawa. Acha basi tu. Tumekuja kukuona. Mimi majina naitwa Denise. Nimekuja na wenzangu hapa tumekuja kutembea. Tumekuja kukuona. Ikiwa kwamba pesa itapatikana, tutarudi basi upate kwenda hospitali. Sawa sawa. Lakini tutazidi kukuombea. Na Mwenyezi Mungu akutie nguvu ili mpate huo ugonjwa utaisha kwa jina la Yesu. Ni sawa. Baba, acha kutetemeka, Mungu yuko. Mungu yuko. Sawa sawa. Close. Mama Ellen. Njoo. Sawa sawa. Ebu mwombe. Tigata sawe. Mnyatata twagusubira twakira sura ta tomiga. Yes Lord. Rorata tanyansa roro murwire twakira korora se nyombe ta tanyansa. Jesus. Rora ntuntu nakubwa na yobwa tamaliyo ba bene ta tanyansa. Yes Lord. Kora nyara ko ta tanyansa no mubwen na ndeko ira ne ngambi ya munata ta tanyansa. Rora bagani aba akira gata tomiga. Rora ba tali kurwa ri so yo minto Florence. Yes. Na nde ba akira ga ga so yo minto Rosi. Ta tomiga na manyira ngano so gyo ko boko kwao. Yes. Onyara ko boko kuna anyara ko boko bwana ta tanyansa. Yes Lord. Amigo tata tanya sa intento no kubwa na yoro no kubwa kubwa mona ni onko sabira ni yo minto ya anko ya ne tata tanya sa umwa bore mu mugwa tre wa mu chinguru tata tanya sa nyara ko kokolema alinda bana ba tata tanya sa na nda nyara ko kokole ndo mongi no yo ya tata tumia amigo tata tanya sa tingo kubulia mange ahina sabira make tiga bwe narabwa sorry sa mabira kristo motoria amen thank you mama utakuwa sawa. Utapona kwa jina la Yesu. Ikiwa nimekuna kodi kidogo, maybe naende chini kajira atoke. Tutakuletea for now titeko. Na ora sanga tukwa nyona uta chini ni. Maybe you buy them mama uta chini ni. Na. Acha lagi kwa uka na kwa. Ni wote namba simi? Eh ni mbati. Kwa wote? Eh 07 07 01 07 01 498 498 146 146 07 07 01 498 498 146 146 Marieta mpesa chochi kotini nyagaka chochi kotini chochi kotini nyagaka eh. Sawa sawa. Thank you basi acha tutaonana tena na tunaombea tu kwamba acha Mungu apate kukumbuka. Smile Foundation, Ninche Amonaye. Panning Cosbo, Oyonomoro Velio, Winchiri Ego Samba, Omerananche Pro Denis Onyamo, Kerali Tukuria Chumamosi, Nkoletere Miro Velio, Ende Enkabuneye. Subscribe as a channel to your prophecy, Aurovisual TV, Rindonyale Quinolera, Emiro Velio, Ere Moriro Moriro, Yenchiri. Amuamogusi TV. Mama, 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 mama,
Nyana mayeuna wateka kuprovis out of visual TV. Ando mwamuguzi TV.